chuma chenu kimotoni enye mnaosababisha msongamano katika bandari ya Mombasa, hivyo kulemaza utoaji huduma. Ndio onyo kali kutoka kwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau, ambaye amesema serikali inapania kujenga reli kutoka Mombasa hadi Nairobi kusafirisha shehena za bandarini, hivyo wachukuzi wa malori na matrela waanze kujitayarisha kutumia reli, kwani barabara itakuwa tu ya magari ya abiria. I want to tell you I'll be very ruthless. Msimamo huo unalenga kukabili msongamano wa container bandarini Mombasa, ukiritimba wa maafisa katika idara za uchukuzi, utepetevu wa utoaji huduma bandarini kiasi cha kutajwa na Benki Kuu ya Dunia kuwa duni, ufisadi katika vituo vya ukadiriaji uzito wa malori na matrela mfano Mariakani, hivyo kuchelewesha bidhaa na abiria, swala ambalo ni kero hata kwa viongozi wa pwani. Hakuna haja ya kudanganyana. Hakuna haja. If we think we've been doing well, then it's too bad. But there is a problem, it is visible. Waziri Kamau amekosoa kampuni ya reli ya Rift Valley kushindwa kutoa huduma kiasi kwamba idadi ya tani inayosafirisha kila mwaka imepungua mno tofauti na ilipopewa idhini ya kuhudumu. Miaka saba baada ya kupatiwa hiyo concession, wanabeba chini ya milioni moja. So hii inchi ni lazima we stop talking. Hofu ni kwamba bandari ya Mombasa huenda ikapoteza biashara kwa mataifa mengine yaliyo na bandari. Ndiposa wadau wakuu, serikali ikiwemo, wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba utoaji huduma unaboreshwa katika bandari ya Mombasa. Anasema serikali imeweka mpango kujenga reli nyingine kutoka Mombasa hadi Nairobi ili kupunguza msongamano barabarani. Wachukuzi wa malori na matrela sharti wawe tayari kusahau barabara, kutumiwa tu na magari ya abiria. Graduate yourself kutoka kwa lori, nunua locomotive. John Juma, KTN, Mombasa.